Leo usiku ndani ya Madi TV. Ni huyo Clara. Clara, ndo nani? Si yule dada tulokutana naye kule hospitalini? Hiyo ndio njia pekee iliyobaki. Niti unajua na hela atatusumbua nini yule? Mimi namhitaji Priscilla. Ndio bado hataki kupokea simu wala kuongea na mtu yote. Ndio hivyo na amezuia kila kitu. Yaani mimi kweli nakuita mpenzi wangu afu ananiita mimi mama. Leo umeshaniona mimi ni mamako, si ndio? Peter, siko sawa. Kuno wangu. Usike basi. Peter. Daktari kiuno. Dalina. Dalina. Tumbo. Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.